William Ruto ni mjanja na ujanja wake hadharani umeweza kujulikana. Nileza kuambia kwamba William Ruto ni mjanja, wengi mkanipinga. Kabla nzidi kuambia zaidi, tumia fursa hii kubonyeza kidole cha alama ya subscribe, twende kazi. Katika chapisho la leo asubuhi kwenye gazeti ambayo imeweza kunukuliwa, inasema hivi mpenzi mtazamaji nikiweza kukusomea: Ruto and Raila clash of ideas at dialogue meeting. Huku ikizidi kuandisha ikisema kwamba Azimio and Kenya Kwanza yesterday deferred on the Kenya's future and how to resolve electrical injustice when they submitted their views on the National Dialogue Committee government side wants nothing to do with the audit of the last year's election, where Raila Amolo Odinga anasema pia yeye anataka uchaguzi wa mwaka 2022 uweze kupitiwa. Nizi kuambia ukweli wa mambo ni kwa nini Raila Amolo Odinga anachezwa. Kitu cha kwanza tumeona kwamba mkutano huu unazidi kuwekwa pale ni kuzidi kupoteza wakati. Na unapotazama kwa njia ya umbali kabisa mpenzi mtazamaji, ukweli wa mambo unazidi kujionyesha tu ukiweza kutazama. Watu tu wanazidi kuongea maneno, lakini ile swala kuu ambalo Raila Amolo Odinga aliweza kupendekeza ilifanyike bado halijafanyika. Fahamiki kwamba Raila Amolo Odinga alikuwa amesema sava za IBC zifunguliwe, na bado kitu hicho tunaona kwamba haiwezekani. Gharama ya maisha bado. Na lakini tukiona pale kwenye mkutano huu wa bipartisan talk, wanaongelea mambo mengine ambayo yako different kabisa na kitu ambacho Raila Amolo Odinga alipendekeza kiweze kufanyika. Sijui kwa mtazamo wako unaangalia ni nini hasa kitazidi kujitokeza kwenye mkutano huo, sababu tumeweza kuona kwamba William Ruto mwenyewe anasema kitu tofauti, na kwa upande mwingine Raila Amolo Odinga anasema kitu tofauti, kumaanisha kwa mkutano huu hauna msimamo dhabiti, hauna ile msimamo ambayo itaonyesha kwamba wameamua kufikiana kwa haya, sababu kila kitu ambacho wanazungumza kinaenda nyongo. Pia tumeweza kuona kwamba kuna vita imeanza rasmi, ambapo tumeona kwamba Kalonzo Musyoka na gavana na aliyekuwa kwa mradi seneta wa Mombasa Hassan Omar wameanza kupiana matusi huku wakitusiana hadharani. Sijui kwa mtazamo wako una maoni gani. Tumia fursa hii kujiunga nasi ndani ya Msingi News kwa habari zaidi.